Yandea Singapore. Ameki Yeshua serikali yake anumeki anguanza. Yuga kwa atiwa. Kemba ti salvation ami. Serikali yako anumeki anguanza. It's called clean government. Nina tana nunu nilona ni mwewe mwezo. Ya kemba nina esiu, ndiye esiu, unu nono mwundu. Mwundula mwa itema, ona muka manya. Mwumba masu unga muna angu. Usu. Deputy Governor Designate wakwa. CV yake. Ni nenange kuteja kwa. No inye governor candidate was a mundo when I experience kute o candidate. Na experience esu you may take a kamega. Mundo unaunga me county inando million ikumi na constituency ikumi na ile. County esu ye mundo weta wa haluani bullfight. Constituency county esu ye mundo unge weta wa malala. County Esu e mundo weta atuoni. Ula wacha, yes, Osu. Na HHS, na andrasu othe, wana kunea saluti. Deputy Governor, uwe, wetuwe. Nandi County. Ilaje itawa, the County of Champions. Na yo, inayona, County Commissioner, weta wa Lucy. Kericho County, kuna kumachai, na kwe andwadhui, na asungu, matuyeku, maema, inaena county commissioner, weta wa Lucy. Mami inaona bisa yake, inakuniwe mundu, kibeticha governor wala ikipia, au mitamakuwele. Ambia Mutula, wekie na, angule nikie na, niki, niki. Nundu tunamuenda kuta county commissioner wetu. Oh ya. Ayuka kuma wiani, anaye permanent secretary in charge of secretaries alangi niwe uneke ya ambesa sayi siye isa kuma Konza City. Oh ya. Nime uwe na CV ndaza. Na yu meke duwa interview. Eke la ya achati. Ile neke uwe kuja ilumi. Neke wa mwene wito. Ya achati kithei. Interview ila maneke uwe. Na mdinaimo. Na neki wena tumia kuu anubama kanisa, niwe unatongo iti na max 92%. Kwa utuete experience, o inu mbili waete, waweta, kwa ete experience ya mundu wesi, unu kuthuku maasi dikaa lini, mundu wesi, unu mbesa itume kaasi dikaa lini, na mundu utuwa na ungamia, o uthuku miwa silikali, na yungo mia, uthuku miwa anubama kuhweni. Mbono uova andwe, na ke county commissioner ulawebo makuweni. O atonya lila osu agita aukila. Nundu uwenewe zini ya wagi. Eane enekevela, na county commissioner ulona unge kuu weta wa mali. Newe regional commissioner wa Rift Valley, meane ene cheo na Lucy Mulili. Nye, neewa, ne mwanie, pyo. Nangai atoto ongoesia. Pamena amboya siya ameji. Mam, kwa niyama ya musiwa kwa, na Anita kiweticha kwa, ni maete, congratulations na ngevi. Na kwa atui, na nubwa kasikeu, na nabaka yata. Dine saona kiwetiketa wa ana? Eba ana? Ana waka yata? Eba? Ni wakui, unu wazia wakui unu? We go quiet. We are so ill. He does honor and a chair lady. Nakasia, a two in Baku. Tram Munenga, Tikibella, my name, Pave experience. Like in the Tikilay, Deputy Governor, Akaman the Kula, Kibwezi. Akaman the Kula, Kibwezi East, the West. Na it's a deal term there, Konokuka Kaiti. Unukuni busi. Nisa asawa.
we are making a son, I'm one. Limeana, Tony, Rondo to a chuma, not to a canisan, Tina Zakuma, and I'm moving James. We are moving, but I know Alamos about Mutula, Nalosu and Mulili, but I'm going to count your boy. Is you cool as you are there? Is you cool as you are there? Nemunega wiper, wiper! The wiper suiti! Thank you, ma'am. Congratulations. 45 years of service. May I live long enough to work 45 years for the public service? We accept. Thank you. I said, thank you. I'm going to take it.